Haya ni maeneo ya Mississauga na mtaa inaitwa South Common. Ndio estate, ndio mtaa tuna stay. So subscribe to our newest Diaspora TV ya wa Kenya for our own stories. We're gonna be sharing our stories hapa na pale. So yangu ya leo niko peleka tu mtaa. Leo nachukua basi mpaka job. So hapa na nao napiga piga ma repairs kidogo. Hii barabara inaitwa the College Way. So kama ni Mkenya na unastay hizi maeneo, tutafutane tukunywe chai. Tafanya tukunywe chai. Mimi na stay along still Spurs Steels Drive. Hey, jina nimeng'ang'ana kuisema. Lakini for those who are living in this area, na wewe ni Mkenya, tafutane tukunywe kachai, tujuane, tujue ni watu gani wako mtaa, unajua? You never know bana. You never know. Kuna watu wasemanga mimi mambo ya ya wa Kenya staki. Mimi nataka kujikalisha, wa Kenya wako na fitina. Well, all that could be true. But you could need them more, hao wa fitini. Kuna time itafika you need them more than you are isolated from them. So that's the narrative we want to finish. Hii narrative ya wa Kenya kuonekana kama watu wa mbea, wanachomea wengine picha, hata kama kuna kesi hapa na pale. Let's kill that culture and bring a more unified front, you know. Let's tuonekane kama wa Kenya ambao, kama watu ambao wametoka nyumba moja. Eh? Tuonekane kama watu ambao wako proud of their country. Yani isikuwe pride yetu inaishia pale kwa ile bracelet ya flag ya Kenya. Ama namna gani? Isikuwe, ona mitaa. Na hii inaitwa Glen Erin Commons. Hiyo ndio jina ya aka kamol kako hapa, kako just a walk away from where we stay. For those who know Tim Hortons, I think it's the biggest coffee joint here in Canada. Sijui kama iko US, lakini hivi soon tukitembea huko tuta confirmia kama iko ama haiko. So hapa tuko kwa lights na hapa rules huwa zinawak. Naona kale kama mkono huko aka kana niambia nisijaribu kuvuka. Na mimi ni nani? Ni kati. Ini traffic. Inangoja lights zifunguke ndio tutembee. All right. So we are going to walk all the way to the bus terminus as you keep me company. So tunangoja lights zifunguke tuvuke hii barabara. All right. Hatujafunguliwa lakini hizi lights zimetufungulia. So acha nivuke teketeke. Umeona? Hiyo gari huwa inasimama mpaka mtu anavuka. That's how it is. Watu hapa huwa wanafuata rules. Ati kama hakuna mtu unavuka tu. Hata kama uko peke yako na lights ziko red, unasimama hapo, unangoja zinaisha, unavuka. All right?
ile yetu haiku change, ni kama iko na some default, but inafaa. The other lights zikikuwa red, naona mtu kama huyu sasa anavukia mali hakuna lights, lakini look at the traffic, wamesimama wakaacha pite. As in hapa priority ni pedestrian, hata kama ako on the wrong, you still have to give them their, you know, their respect on the road. Hiyo iko, ukimgonge hapa, hata kama afai kuvukia hapa, you still risk kwenda jela. Because human life is priority. Haka nika estate, sijua likuwa na repair nini hapo. Nana address yao pale ni 2433. Isn't it some of those old estates that zilijengwa is the area? I will find out how is it called, like how old. Hapa mbele kuna ingine, these are my residential houses on this other side. This area is South Common for those who are in the surroundings. Tutaftane tukunywe kachai, kwani iko nini? No man is an island, manze. No man is an island. We all need each other, whether you dig me or thick me. Wezi ishi peke yako. So let us create a community, a Kenyan community in the diaspora. Watoko Europe, US, Canada, the Gulf, kila mtu. As long as uko Kenya, uko in the diaspora. Hata kama uko Uganda, ama Tanzania, ama South Africa, you are all in the diaspora, and you're going to be bringing ourselves back. We get united, support each other. That's the least we can do. All right? So akani ka apartment. So basically, looking at the neighborhood, Mimi, from my analysis, I can tell you in the neighborhoods that I've walked through, the akani kamzae kako na ka iPad kako hapo ana barizi tu hapo. I can tell you the average life ya watu hapa ni from kile, I can say from about Kileleshwa and above, yani the average life ya watu hapa, you can say it's from Kileleshwa and above. Eh, well, kuna other places watu wako wanadu even better than what I'm saying. But angalia, just look at the estates around Kileleshwa, Lavington, Kilimani, you know, going all the way to Karen and some Langata areas, you know. Yeah, and some Buru part of it. Yeah, but basically, that's the kind of, you know, lifestyle, I can say, yenye ya watu hapa generally. Yeah. About my job, what I could say, hapa Canada, kazi zimekuwa ni a bit of a challenge, lakini ziko. People are not well prepared and well... what can I say? They were too well prepared about the jobs here. I remember when I first got here, together with the other newcomers, tulikuwa tuna, we were willing to do anything. Unajua, you like a kazi tu,
bora tu you have a bora tu you kuna kakitu tu naweza fanya tu just to have a Canadian experience. Eh, hey, kwanza mwenye unaambia kisikia hivyo, ai anafurahi. Manzee atakufanyisha kazi mpaka ya kuchota sewage somewhere with the minimum wage. And tena wanafurahi sana wakipata immigrants wenye kwa desperate for work. Unatumikanga kama gunia. For lack of a better word. But slowly you come to realize that you can even apply for a job with the qualification that you had back at home. I know they are currently not recognizable, but there are some employers that will accept the experience you have. All right? Especially from back at home. Like now, for instance, mimi background yangu ni graphic design and printing. Hiyo ndio kinifanya kampo. So, I decided, why don't I apply for printing and graphic design opportunities? I'm like, si hiyo ndio niko na experience nayo. Why should I not try? And I made like a resume, nikakapika-pika hapa na pale, you know, adding some experiences from here. Nazamta, you know how we do it. Nikaingia Indeed, nikaanza ku apply my jobs, nika apply jobs. Mingi sana. In fact, in a week nilikuwa naekelea applications kama 50. Some of them zina respond, zingine zina niambia ma regrets, zingine hata you don't even get to get a response. And one day I'd even moved away from my previous address. Kwenye wajua, when you apply they consider your address. If you're a kind of a newcomer, they want to give you a job yenye ko close by kwenye uko, so that it can also be convenient in terms of kujukua basi or something like that. Because they ask you kama una commute ama unatumia basi, vitu kama hizo. So they already know who to consider. So me, by the time wananipigia, I'd already moved from that previous address. Lakini nitawaambia nimemove. Eh, mi nilichukua simu nikamwambia niko kabisa. So, long story short, nikafanya my interview mbili hivi. The company picked me as an assistant press operator. But now they had to train me as they pay me. So sijapata hiyo kazi bado. I'm still on probation, I'm still training, but it's a job that I can want to keep. Now, what did I do? I decided to apply with my Kenyan qualifications. And somehow I got a job, and there are many guys who are, you know, who are like getting those jobs like that. So ukikuja hapa na your qualifications, as much as they tell you that they are not recognizable, they're not recognized or something like that, just go ahead and ekelea, tengeneza ma CV mingi za include qualification yako. Eh? Na nitawaonyesha. I'll come tukiingia kwa live soon. I'll take you through on how to make your resume vizuri iweze kuwa competitive kwa market. And secondly, I will also show you where to make it, because ndakupatia all the tricks. But for now, tunatembea kwa mwendo wa aste mpaka South Common bus terminals, nichukue basi because it's like a distance, so I cannot be able to cover the whole of it. But this first walk ya kutoka home mpaka kwa bus terminals
hiyo tuta enjoy yote. Nitaka tu just a small piece pale TikTok, the rest mtaipata YouTube ndio iweze kujaa, ndio iweze kutoshare, because siwezi upload hii video yote. Ni lori ya ma construction. One of the things mtakuja ku struggle nayo hapa, for those who have been drivers in Kenya, ni Kenya we drive on the left, hapa hivi ni on the right. Oh bro, there's so much to unlearn. My first exam went well, the second one went well. Kuna wanakuanga na exam ya ku drive kawaida on these roads kama hizi. Hiyo well, iko na challenges zake, lakini si ngumu. Hata ya kuingia kwa highway si ngumu. Lakini nilifanya nikadunda. Personally I felt like I nili drive vizuri. But for whatever reason that instructor aliniangusha. So I had to book for another exam, because kupata license ya G pia inakufungulianga a lot of opportunities. And that's one thing I can want to encourage the newcomers wenye wanakuja huku. Ukiingia tu hivi those early days and you have nothing to do, fanyanga driving. Yes, fanyanga driving. Ingianga tu wewe as ukiwa umezuba hapo, find a way, look for materials. Kwanza G1 you can even niyo nilijisomea, nilitafuta tu material nikasoma. So for G1, because it's practical basically, hiyo ni material natafuta tu online, unafanya. Na kama hauna material, ingia pale kwa DM nawapatia material ya kusoma G1. Kwanza kama uko huko, ndakupatia material. Hata kama utatoa tu do kiasi 10 bob tu, I have the full, niko na full course ya G1. Hiyo you read that one straight mpaka driving test G1 umepewa. Hiyo bila doubt, that's what I used. Hata mimi nilinunua. So isikwe ni kama una feel nina wakula tu pesa. See, I bought it because I know I will be sharing it to other people that need it. So kama uko pale na unataka kitabu, a very nice, yani iko very comprehensive, huyo ukisoma I can guarantee you there's no way utanguka G1. And then now G2, kama unataka driver mwenye ataku instruct, tuko nao wengi. I can link you to some good Kenyans who are doing amazing jobs on training, and we are also coming up with a driving school. Nimeongea sana na kwanga kierere hivi. Anyway guys, nimefika. Hii ni bus number 26. Mimi naenda kupanda bus number 110. Leo kuna joto vibaya sana. Sijui imeamuaje. Hivi ndivyo ndo mabasi zinakaa huku. Hizo ni milango kadhaa. Watu ingilia mlango ya kwanza. Acha tu nirudi niwaonyeshe. Hii basi imesimama tu inangoja masaa yake ya kutoka. Thank you, ndio dere. Oh, you bro. You well? No. I just wanted to know. All right. Yeah, so hivi ndivyo inakaa. Ndio dere. And then iko na mlango ya pili. Hapa ni ya kushuka. So watu ingilia mbele, wanashukia nyuma. Lakini kuna watu vichwa ngumu. Kama mimi nikiwa karibu na mlango ya mbele na watu wanangangana kushuka nyuma, mimi nashukia ngambia mbele, dere nifungulie nishuke. Na wajai kata. Unless mnawasumbuana nao. Wajai kata. Wanakufungulia tu. So hii ni terminus, madriver wengine ukuja wana exchange. So hii ni job ingine mnaweza kuja mfanya huko kwa wale watu ambao wako interested na ku drive magari kubwa kubwa. It has never been my interest. But malori, mabasi kama hizi, I'll also nitawaeleza how you get to get these jobs. Kwa wale wenye wako hapa na wenye wako mtaa wako interested kukua hata madriver basi kama hizi, hii ni job fiti sana. I think it pays
from 60k a year. Any pesa mzuri? Any pesa mzuri? Ukiwa na bidii. All right. Yeah. So, mimi naona ni kama nimefika. Stage yangu iko pale. Hapo ndio ama? Anyone? No. Anyone 13? I think iko napandianga F. Ama? No, not F. Hata basi yangu ndio ile pale na naitafuta. Nimepitia mbele sana. So, guys, I'll just show you snippets on the way to work. Lakini for now, acha tumalize hii safari hapa ni Sibo watu.